Mai uma kwa mena kun oro tu ma maunta ko kun. Okay, ninga kupaseni zingati bwana.
What I'm saying, in the channel, if not happening, you know, I found like Mundibaka to Mukos in Sangozi Pamaro, the Pango Zapaka, Buena. The President got the motto. One motto. Talk up without Yamuka. The President got the meals and Yotoka, my bush drivers, I got Uriba license, Uziaza Motokai. Bwera poya mbakata mpoke tuona munga tu unga bribe mshirika mkombat. Kulibe na vasa. Look, I'm trend. I know. Nakuwa na wabiri mpakata mpoke tu wachazari tani. No, tunale kotenga drama pa marodi. We are very professional. I know, buwana. Uwele. Sikuona ni upuwa buwana, but ni kutandi zira na buwana. Na chukatini, in fact, ni fast up nifu niko rushing kwa mimi yendo. Urifast tu kulikuwa vonse msonko wonse uchele sivo kwana solo pali be license sivo kwana bwana shuas sivo kwana nikukamba chape ngati tingafake poka something bwana sivo mana nakupempa okay nikupempa that's why I nikamba license question yakuti nikupempa locho zaweka na I know because license palibe bwana that's why nikamba kuti nishite bwana njini kupase otherwise if anything mfana wanga kara kuja kaone ba madam kuja. Yeah, ona wa madam kuja, just go and kalembese kuja kesi yako. Wa madam wako embekeza. Zabo tenge maki yako. Kalembese kuli wa madam kuja. But if I mean nikamba bwana sivi mveka shua, nikamba kuti at least nika. Enda kulembese kuli wa madam kumotoka kuja. Enda kumotoka kuja kambina wa madam. Is that difficult? Au sivo vuta bwana, manjeka, okay. Iwe. Ii ni achani? Bwana kai di, hapo tikambi sana bwana. Oi, niyo kambi sana. Au ni pasa weka. Enda kakambe na madam kumotoka kuja. Madam! Bwana shua. Kamba nkona mfana huyo, alipe chitupaeza motoka. Enda kumotoka kuja, nipwe. Ah, it's okay, bwana. Mama, it's okay. Niku uza enda kumotoka, onisokoneza nilipa duty pa. I know, bwana. Manje nikamba tikambi sana kairi, we need to... First, mwate motoka ni yakwe. Yes. My point is that enda kumotoka kuja. Ukambi sana ule mbeso wapase madita.